Sasa nieleze eneo jingine muhimu, uhuru wa kukusanyika na kushirikiana na wengine. Ili ndugu zangu wa Tanzania, wakati wote kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana kwenye vyombo vyetu vya ulinzi, kwenye vyombo vyetu hasa vya habari. Kunakuwa pengine kuna baadhi ya wenzetu ambao wamekuwa wakitoa taarifa na kuonyesha kwamba uhuru wa kukusanyika na kushirikiana na wengine kama vile kwamba ni an absolute right, na kwamba haina masharti mengine ambatano ya kikatiba au ya kisheria, lakini pia kwamba ni haki zisizokuwa na wajibu au ni haki pia ambayo haina mipaka. Sasa nataka nieleze hili ili Watanzania wajue na kuepuka upotoshaji huu ambao unaweza kuleta athari kwa Watanzania. Sasa uhuru wa kukusanyika na kushirikiana na wengine. Hakuna ubishi kwamba uhuru wa mtu kushirikiana na wengine ni moja ya haki za msingi zilizoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Isipokuwa uhuru huo wa kushirikiana na wengine kufanya mikutano ya hadhara na kukusanyika si haki kamili, absolute right. Haki hii inaweza tu kuwa kamili ikiwa itatekelezwa kwa kufuata masharti yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria yoyote iliyotungwa na Bunge, na hasa inayolinda maslahi ya umma: 1, 2, usalama; 3, amani; 4, afya ya jamii; na 5, uhuru na haki za wengine. Kwa hiyo inapotokea popote pale ambapo unaweza haki yako ya msingi iliyoainishwa kwenye kifungu hiki katika kuitekeleza ikawa inapelekea kukiuka haki au maslahi ya umma, usalama wa wengine au wa mali watu, amani, afya ya jamii, uhuru na haki za wengine, sheria, katiba yenyewe, lakini pia sheria nyingine zilizotungwa zinatoa masharti hayo kwamba kuna wajibu ambao unapaswa kutekeleza na mipaka yake pale ambapo utaenda kinyume na utaratibu huo. Ibara ya 20 bara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo msingi mkuu wa uhuru wa kushirikiana, ambayo imewekwa na kutambua haki ya kila mtu kwa mujibu wa sheria ya kukutana na kusanyika kwa amani, kuandamana na kushiriki mikutano ya umma. Ibara hii imebainisha kuwa kila mtu anastahili kuwa huru bila ya kuathiri sheria za nchi, kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, na kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine kutoa mawazo hadharani, na hasa zaidi kuanzisha au kujiunga na vyama au maslahi yanayoanzishwa kwa madhumuni ya hifadhi na kuendeleza imani au maslahi yake au maslahi ya mengineyo. Aidha, ni wajibu wa msingi ulioainishwa katika ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kuhakikisha kila mtu anafuata na kutii katiba na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kufuata utaratibu uliowekwa na sheria na kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. Kwa kuzingatia masharti haya yaliyowekwa na katiba, Bunge linaweza kutunga sheria mbalimbali kwa ajili ya kuweka utaratibu wa usimamizi mzuri wa utekelezaji wa uhuru wa kushirikiana na wengine kupitia sheria mbalimbali hapa nchini. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.